sekusenyo kwa tinyo tuse mwonyi wetu ti abantu kwenye kemofili ndi nansana kumastowa, kuchela ndo msumbi kujelina nana tukuna kemofili ndo kwa tinyo mswado kwa tinyo mwonyi atuja mwize kwa mwonyi pasta wafi zeno pasta mwonyi minamasika na loze miaka kwa kuminemi ya mawega kanisa ya kaveli wa nasi meni wa mburu wao kwa yate kanisa mwiti sani nitujia banda usika wali yao mbiyo mnihamba na hengu mbiyo kwenye gala mkukola bago sendele zanyo na yasikia na yasabila kuwa nunganya gala la kuwa celebrities okuforo sivanga wena wena ya tula wati kusika mbiyo mbele ya ugele uke wa za msumba kama kuwa dogu na mti mwizi ubyo nabi tuita mkujia no imilila na fe kumini mkia tukulila mbiyo ugula nila wa imilila na ina mano wa Mshumba tata wa fe, mkwano wa fe, mwenyidi wa fe, na ya tenze mkwano wa fe. Echo chitipia uche maina ya sumarati, wafu mtisi wa mkwe, sewele na una kuwele uti, madesi nza mutaba hao. Aba atubaji nyo wafu ni tutumu, na yenze tutumu inyami na nijima. Ila, basi, Mbasa mbasa Ila tuwewe chotu wakala ni kama katunda mapenu kusa Okutaina mwinike na mwondayo Abataina mfariso Kufutubenda kwa hivyo sonde Metu mani kama katunda Atafunye tafayo siye kumeru yoruyo mdambono Na yanda lwewe yoruyo mdambono na kama kwa pili msa Mali mbi 5 Yes Katini mkani sinu mkazenu yoze miaka kukuni Ila mbuga mawe kwa usema I am a man who is a man. Ela minha dia, ela me mudou, leva contigo. Ai o cavalo, onde morre? Soko ngwadi yako wane, chechirio. Chojia kwa chojia kwa mpozi. Yes. Happy birthday to you. Happy birthday, dear pastor. Happy birthday to you. I'm not going to be able to do that.
Rabba member of church will not have any online to Facebook, YouTube, or now, but it will be younger than 25. That's the way we are celebrating birthday. Era neighbors are not told them, or when Tom will be in jail, or when we're in the night. I think I said, Raveo, put on the Yava, or retire. Modify the Java. I'm going to go to the trumpet center. I'm going to go to the trumpet center.